maneno bwana. Hiyo nina huyo ninajua ni nani huyo. Anataka deni yake huyo. Sasa watu wanasumbua ngaje? Ama nisikue. Hero deni sinasoka. Deni sinasoka nilikwambia deni yako nitakulipa. Yaani siligizate mani nisio to ile ujura ya mani. Eh mani hata mimi unadhania nimekopesha watu wangapi? Ati unasema ni 300. Si unakumbuka ile kitu nilikufanyiaga hapo? Yule demu nilikuongelea. Ulivao nilipe tuseme te kuongea na huyo demu. Unasema ni kwa deni yako aje? Rate. Haya. Si deni zinashoka. Ni karo. Mimi siko pangi. Ni vile huyo jamaa alikuwa na deni yangu sana, amenikasirisha sana. Nasikia simu imepigwa tu, nasikia kumwitisha deni. Siko nasema zilikizate, niko nasema zate kei, nilimkopesha zate kei. Sasa ndio nilikuwa na mdai hivyo. Ni sawa.